Yo, what up people, it's your homeboy OJ. Karibu katika You and I podcast. Abone bana kupitia Zidane Sumidi YouTube channel. I'm in the building. Niko na mwanangu Banto kama kawa, kama dawa. Mwamba, amenimiss. Mwamba tumemisiana. Mwamba alikuja, akapiga lafu huyo akajitoa. Alafu sasa ndo amerudi, naona shavu pia limenawiri. Limepungua maji. Ashapiga maamri nini na nini? Ushapiga maamri sasa hivi yani uko vizuri bwana. Sasa mwanangu Bantu bwana. Ngoja, hizi session mbili bwana nilipiga na ndugu zangu hapa hivi uko wapi bwana? Kidogo busy. Sijua director, huko yani wewe sijui uko wapi. Mitikasi ndio mingi kidogo. Lakini najua mkiwa kuharibiki jambo. Niliona of course sessions zilikuwa poa. True true. Na appreciate sana bana. So karibu sana, acha nikukaribishe mwenye sasa rasmi. Au sio? Karibu sana bana. Karibu sana Banto bana. Mwanzo hii list mwanzo kunasemaje mwanzo? Hebu tupe vilalo vya East. Vilalo bana. Sasa hii ndo vishaoza. Vishaoza. Lakini tuseme kwa sababu oya nashukuru Mungu, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, nilienda poa home. Ndio. Na nilishaambia watu. Aha. Na pia familia watu wote wako fresh. Steve anasema gudaguda. Gudaguda. Sema kuna disappointment kidogo hapa. Habari zako ninazo ujue. Zipi tena hizo ndugu yangu? Sijaona una picha ile mtoto mzuri harusi nini? Unakoma wapi? Unakoma wapi? Unategemea harusi kwa mwamba? Unakoma wapi kijana wangu? Unategemea harusi kwa mwamba? Kwa nini mwamba ndio hiyo bana? Inshallah bwana. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Najua. Alafu lazima utalainika, lakini nini? Sasa. Mwenyezi Mungu atafungua tena. Hiyo acha tumwachie Mwenyezi Mungu kwa shughuli zake bana. Wakati wa Mungu ndio zake zikifika bana basi. Wanakuambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kweli kweli. Sio. Au bana, Kenya mambo kibao yanaendelea mwanangu. Yaani especially saizi. Bill imechangamsha sana vijana mwanangu. Tulipokuwa East, sijui kama wewe uli hizi mbanga yani hizi ramsharabsha hizi zilikuwa in another way. Zizi mimi tuje tuseme Kenya mwaka mzima ukiisha, Kenya huwa kila mwezi una matukio yake. Kenya mwaka ukiisha, kila mwezi una matukio yake. Na mabalaa. Sasa mimi nikiwa home ilikuwa mwezi wa mvua. Mvua nakumbuka kipindi kile. So mafuriko yakaisha. Alafu kumbe the previous months so before pia nilikuwa sijui pia ni maandamano ya siasa bado. Siasa. Before niende home, si tulikuwa tuko na yeye hapa hivi. Nakumbuka. Alafu pia before hata hiyo niende home pia kulikuwa ni stories za vijana kujiuaua. Kipindi kile tukizungumzia nakumbuka. Sema mwaka Kenya ukiisha, kila mwezi yani unambana zake. Kila mwezi mzee una matukio yake. Balaa. Alafu na umetengeza headlines. Yani sisi ngama ambao tuko ulimwengu wetu yani. We are on our own world yani. Yeah, we are on our own world. Lakini sasa tuseme this time round hii mwezi huu na ule mwezi unaokuja naona utashikana. Kwa sababu ya hii finance. Finance bill yani lazima kitaeleweka kwa sababu tarehe moja ndo nini ni 30th I think. 30th on ni June eh? Sasa tuko June, sio? Sasa tuko June. 30th June ndo wanafaa wapitishe rasmi. So before ifikie 30th June mzee. Mzee hizi maga sikuzipata, mimi nilipata mafuriko. Magavana walikuwa wakiongelea vibaya kuhusu mafuriko. Sasa wanaonyeshwa kuwa kaunti zenyu zinafurika maji. Kipindi kile lakini sina nadhani ilikuwa kuna vibaya vitu vishagusiwa nini na nini. Kabla uende mtaani vilikuwa vishagusiwa, lakini sasa hiyo time pia watu walikuwa na base. Unajua Kenya highlights ikigonga tumegonga. Iki kidogo hii inasaulika. By the way, hata rais akienda zake America. Ilikuja pia ikawa story. Alafu ikaja story za Mugoka hapa kwa Mombasa. Yaani ikapigwa sana. Our country is busy. They are making themselves busy on their own way yani. Is always busy. Yaani ukiwa Kenya, yani wewe make sure tu uko na data. Alafu si lazima uwe na data, si kama bongo. Bongo unajua matukio yao utapata kwenye tukio na baraka ya mlango wako ground uko mlangoni nje kuna tukio hilo yani nje tukitoka mtukio si lazima uwe na data ukienda town tu mzee tukio la Zanzibar sema sisi mashabiki ambao tuko mbali ndio tuna enjoy sasa sisi tuko tuna enjoy sasa mziki sisi ni wewe hatutaki hiyo hatutaki
yes, for us. We are giving them unaita kuna moral support, alafu kuna emotional support pia. Online support. Ni online support. Yani sisi tuko. Yeah, yeah. Of course kwa sababu sasa hii ulimwengu uko kwenye kiganja cha binadamu unakwambia. If you have a smartphone, anyway you can access everything. You can know what's going on kila mahali pale ambapo of course vitu vinaendelea. So finance bill ndio hii hapa jamaa wameileta kwenye meza. Jamaa ndio wame discuss nini na nini, lakini jinziba na kama hatujakubali. Jinziba hatujakubali. Hatujakubali alafu na sio sisi peke yetu, hata baadhi ya sisi wanatuita millennials. Lakini acha millennial by the way hii jinzi, unajua I don't understand. But kuna jamaa linaambia yaanzia 96, 95, 96. Alafu sasa kuja chini huko ndo kina millennium. Alafu sijui kwenda mpaka ngapi huko ndo itwaje nyingine tatu. Wazee sijui itwa nini hao. Ziko generation asa kama alpha wanakuja. Alpha sasa sijui alpha ni hao wadogo ambao. Sasa kuanzia sasa hii 2025 ndo alpha ni kidhani. Ama 2024. Sijui, lakini alpha wako hapo chini ambao wanakuja. Hii ielewa logic yake. Logic yake mimi sielewi tu, lakini chenajua alpha wanakuja huko chini. Sasa ni hao ambao wako primary. Ndio ma alpha. Ndio ma alpha. Watu CBC. Sasa hao si ni watu wa 2010, 2015. Hapo ndo ma alpha. Bana kama wajua hizi story, hebu tuchanue hapo kwenye comment section hapo. Bana how is it? Ana wanamesha vipi? Wanapima vipi kwanza generation gani, kwanza mwaka gani mpaka mwaka gani ndo Gen Z? Mwaka gani mpaka gani ni alpha? Mwaka gani mpaka gani ndo millennium? Sijui alafu huko nyuma huko juu kwa tuwezi jua. Karne ama ndo wahenga? Wahenga ni gen ngapi? Ndo must go, ndo anaita must go. Kuna na wahenga huko nyuma tuelewe mpaka ikafika huko ulipofikia. So mambo ni mengi of course. Na of late nimekuwa nikiona Gen Z sasa ujue wamechangamka. Jamaa ambao wana support nini bill wamekula mabloki sana, wameripotiwa sana jamaa wanawaripoti sana jamaa wana unfollow. Wameamua bana, kama wewe una support sisi tunamkataa. Unajua Gen Z Gen Z call about social media. Una social media, Gen Z ndio wamejaa huko. So I think this government thought that ndio maana unaona wasikia wanasema wanachukua ma influencers wanawapeleka labda ngambo, labda wanaita state house ili wao wanawapatia do ili wa retweet ama wa post ama wa advertise kwa uzuri zile sera zao, lakini in one way kama propaganda fulani. Sasa wanachukua tu mtu mmoja wanamweka hapo mbele kwa advertisers. So huyo mtu mmoja ni influencer mkubwa. Sasa hiki kimevaluka. Sasa they are the ones suffering. Yeah, of course, kwa sababu watu wanawashambulia na ni huko kwa mitaani. Sababu unakula keki mwenyewe, alafu unakuja sasa kutaka kutuwekea chenye wewe una enjoy in our minds. Ambao haiwezekani. Haiwezekani. We are the one feeling the pain and you are the one enjoying. That's Then if you are enjoying, keep quiet. Nyamaza. If you are enjoying, keep quiet. Na the other thing ni kwamba the same people ambao wanatumia kufanya hivyo, they depend hizo social media kwa. Yeah, they're depending on social media. Yeah, kama mtu anategemea labda ku ma content creator. Sasa kama wewe ni content creator, alafu let's say kwa mfano ume support ile kitu ambacho majority ya watu hawa support. What do you expect, bro? Accounts nyingi nimesikia zimeripotiwa. Your fans will be against you, definitely. Yeah, of course. Kwa sababu mashabiki utapata mtu una milioni. Let me tell you one thing. 100 let's say a million followers. Let me mitandao tell you one thing, bro. Sawa. Unaona this demonstrations. These demonstrations, they're not all about tribalism. Yeah, of course. Na sio politics pia. They're not all about politics. Yeah. And they're not all about partisan. Yeah. It is all about young generation. Ndio. Watu wamechoka mzee. Sawa? Ndio. So in their mind, hao wanasiasa walikuwa wanajua kuwa this young generation it's all about TikTok. Kumbuka kuna wakati walikuwa wanataka kuban TikTok. Ah, wanataka kuiban. Oh, sijui TikTok. Unaona watu waka watu teta sana. So in their mind walikuwa wanaona this small kids ama this young generation cannot tell us anything. We can control them. Whatever we want. And it's all about TikTok. They don't have any work to do. Yeah.
Ushaona? So wao wanaona basi hao wako busy tu TikTok basi akili zao basi na, na serikali inapenda kujaribu watu imani sana. Nakumbuka mpaka walikuwa washaanza stories za walianza na Big Fish moja huu Obina kumbania stories zake za social nini wakamwambia sijui alipe manini ya register sijui. Watu waliwaka sana. Watu waliwaka sana. So sometimes they just tease something to see the reaction of wanapima of mraia wata react vipi. Yeah, they want to see our reactions. Sasa wana if you want to see our reactions, yeah, just go to the streets now. Yeah, they wanted to see our reactions. Ndio hiyo sasa. Go to the streets. Ona, the bad thing ni kuwa the bad thing ni kuwa sasa hivi yenye iko all celebrities wale ambao kuna do bro niliona ma celebrity wote mpaka Cairo. Yeah Khalif Cairo yule jamaa ni CEO anauza magari na ni pilot and that guy has money. A youngest CEO. It's not about what you have. Lakini yuko pale kwa ground. Yeah. Ana motivate yule kijana ambaye hana hata kazi. Yeah. Anamwambia, let's go and we are doing it. Yeah. Ma DJ uliwaona pale mzee, ma celebrity wote uliwaona pale. Yeah. Sio wote, kuna wote lakini kuna wengine they have good influence. Naweza highlight ma celebrity ambao niliwaona ambao wali support ama wali support. Maandamano. Ndiyo. Walikuwa pale kwa maandamano. Unaona? The likes of Sharon. Yeah. Arwa. Mm-hmm. Unaona? Niliona mpaka kina nani vile, kina nani vile. Uyo nani Khalif Cairo. Mm. Niliona... Kuna ule demu yule... Octopizzo. Octopizzo yule kwa ndani. Kuna ule demu mungine sikini mtangazaji yule. Yule mbua alipigwa nini vile Sharon. Ni Sharon ama nani? Hale ni Sharon. Julius, Sharon. Kitu kama hiyo yani around lakini ni celebu flani hivi. Mkurugenzi pia nilimuona. Mkurugenzi yupi? Mkurugenzi huyu na ni vile ubeshte yake Njuguna. Ya. Nilimuona. Yeah. Watu na wake zao niliwaona kina Arrowboy wakopo ndani. Yani it's something that my influencer wengi ambao walikuwa ndani. Something that imegusa watu. Yeah. Watu wengi sana imeona. Yani watu mpaka ni Mungai. Mm. Yani watu waliput zile differences zao kando. Tulikuwa tunapigana online. For now tunapigania country. Yeah. Unaona? Tunapigania online lakini for now tunapigania country. People were together. People came together. Watu wamechoka ujue bro. Watu wamechoka na hizi issues zinavyoendelea yani I affect peke yake ati the big people. Most watu ambao wanakuwa affected ni hao watu wa chini. Yeah, true. Kwa sababu kwa mfano nitakupatia jamaa aliye kama taksi ya nini ya magari ya sijui nini ushaona mikate alafu kuna vipengele vingi sana huko nyuma vikavakava na hizi stories za magari na mikate lakini wewe ukiangalia wanaofanywa stories za magari na sana sana magari maana taksi ambayo ya kwanza kabisa kutolewa ilikuwa ya magari. Yeah. Sasa magari watu wangapi wana magari Kenya? Wengi sana. Hao wenye magari na wale ambao hawamiliki magari wapi wenye uwezo? Ambo hawamiliki magari ndio wana safa kwa sababu mtu kama una gari kidogo kidogo at least kidogo. Sasa kama umemwondolea mtu taxi mwenye magari na huu mtu anayelala chini huku ama mtu wa chini kabisa wampiga ma taxi, what do you expect bro? Sasa sijui zino hiyo ni kama ambaye amejiondolea mwenye taxi kwa sababu yeye si ana magari na manini. So mimi yangu zaondoka wenye magari matajiri nini nini. Kwa hiyo hao ndio tuwaondolea taxi. So wale ambao wanajiweza unaondolea taxi lakini wale ambao hawajiwezi Iko pale. So what is that bro? Sino maana ndo they have come outside in all numbers. Ndio hiyo sasa kitu tunachoendelea kile. They have come outside in all numbers. Na kando na hiyo so many people wana complain sana yani what sana sana. Sio ma celeb, sio manini na sasa hivi unaexposiwa. Sasa hivi unaexposiwa. Ukijifanya wao support wanakuexpose. Kwani wewe uone hao ma MP ambao wali vote yes. Yeah. Sasa hii ishaanza. Hii movement ishaanza. Nasikia wewe MP that stands in front of people na ali vote yes. Anakuwa anazomwa. Mimi I was surprised bana na Muhammad Ali. Muhammad Ali. Yeah. It was so surprised. Yaani jamaa kwenye campaign zake he has been against yani not campaign zake tu. Kuanzia hata kabla ya serikali. Akiwa jicho pepo. Yeah, huyu jamaa amekuwa akiwamulika serikali what they are doing. Sasa yangu kwa jicho mwerevu. Jisu zile anavyofanya. Tangu jicho pepo mpaka sasa hizi jicho mwerevu. Zini jicho gani limegeuka? So I don't know what he's not seeing ama ni jamaa amekatiwa hela ama I don't know
what these guys are seeing ambacho wale watu ambao wamekataa hawaoni. Ni kama amekuwa chongo, sasa jicho chongo. Jicho chongo. Jicho moja alioni. Kwa sababu hiyo time alikuwa na macho yote yakona vizuri bwana kwa jicho pevu. Jicho pevu. Sasa hii jicho pevu. Jicho moja alinitolea moa. You are failing this young generation which believed in you. Mm. Sawa? Moha, the people who are up there did not believe in you because you are fighting against them. Yeah. Sawa? Wewe kuingia kwa hicho kiti cha nyali. This young generation is the one that kept you there. Yeah, exactly. Sawa, si hao wadosi ambao una wewe unafanya unawaamini ama unawasikiza. Unaona? And you are failing as a young nini vile? Young MP. Yeah, he's a young MP. Yeah, bado ni kijana. Yeah, ambao hiyo ndio people are expecting him kwamba awe mstari wa mbele kwa kuwatetea. I'm happy to see Jalango voted no. Yeah, of course. Na watu unajua the point is wewe unakuja huku na tuongelesha the government iko hivi alafu unawaback ukienda kule kwenye parliament na nini na nini, you still supporting the shit, man. I think there's one thing that our MPs are doing and it is wrong. Sawa, for them, they have traveled all the way from their constituency going to Nairobi. They are sleeping to luxurious homes in Nairobi, Kileleshwa, Runda, and so on so. Yeah. In the morning, they are heading to the parliament. Ask them, have they taken their time back to their constituency, calling people and... Come on, vile alivyofanya campaign. Yeah. Vile. The same way you did at the campaign. Yeah. Don't go and say yes. You've not consulted anyone in your constituency. Yeah. Then you come back, you want to explain yourself to people. Yeah. What will people tell you? People are tired. Snitch, dude. What are you telling me? Snitchy. When is snitchy? Did you come to me before thinking of what you're going to do there? You didn't. Of course. You just left. Sasa waje kunielezea nini? And woke up and went to the parliament, start saying your shit, then you came back. That's why there's one MP said Kenya is in a big, very big shit. Yeah, of course. And it's happening. Yeah. Na tuwaona. Tuwaona kabisa na people wamechoka kuwa manipulated na vitu vya kijingajinga. Sasa hii is not easy kwa sababu people are educated. Yeah, people are educated. People are seeing things. Alafu internet, never forget, my friend. Unajua wewe mimi niko sure sijui, you don't know what the guy is thinking, but kuna zile kampeni zake, yale maneno ambayo alizungumza, he is totally out. Opposite, yani ya vile vitu ambavyo alikuwa akisema kwa mada yake, kulingana na yeye mwenyewe maneno yake. Unajua mimi huwa saa zingine naangalia zile kunazo na compile zile short clips chenye anasema kwenye campaign na chenye anasema saa hizi after ameingia kwenye uongozi. Yani they are same thing but very opposite. Yani kama mseme nyeusi nyeupe, kubwa ndogo. That is what is happening. Whatever he said, yani he's opposite. So I don't know. But do you know, akiangalia zile video ajisikiaje? Do you know before even he became a president, the late Jacob Zuma. Yeah, Jacob Zuma said that Ruto should not become a president. If he becomes a president of this country, there are so many people who were against him. Yeah. So many people. So mdomo, unajua mdomo unakuwa mtamu sana. And these people knew him. They know who this guy was. Yeah. And they saw it. It's like they saw it coming. They saw it coming. And what I think millennials, those time, not those time, also Gen Z's, they were also in the mix. Yeah, they voted. We did not vote. Yeah, but there was a big number of people who didn't vote. The previous elections. Yeah. They were the young people. Most of the people, if you went around, you ask young people, they said, why should I vote? Yeah, they didn't have a reason. Why should to I? Vote. Now I know, and I'm 100% sure. Where the constituency that you come from, make sure you go. This time around, I think the turn up will be. And make sure you are there to vote. Yeah, exactly. The turn up will be different. Tuchukue kura. I'm pretty sure. Yaani wakifungua tu tuchukue ni kura. Tunawaona kwa majina. Tunawaona kwa sura. There's one person said that why is it hard for us to impeach these people? I don't know, man. It's like the guy has the government here. Enemy cap. An MP is a representative of a constituency because not all of us can go to the parliament and vote or and say our problems. Yeah.
we put you there as just like a prefect, yeah, class prefect, yeah, MPs, yeah, yeah, MPs are just like class prefects, yeah, they are representing us. When they call you to the staff room as a class prefect, eh, yeah, you make sure you come and ask us, okay, what is your problem? Okay, blah, blah, okay, last, let me go to the board meeting, yeah, go to the board meeting, tell the principals and everyone at class from 2B or from 2C or from 3, we have this complaint and this complaint, yeah, that's the job of what? MPs. Of an MP. Yeah. Then you go to the parliament. For you, your work is to stay at the cafeteria. The session is going on. People are debating. Yeah. Okay. Yeah. You go just sign in, check in. When now Chief Whip comes and calls you back inside, then you go and vote. Yes. Then you go back outside. I saw the session. Yeah. I saw the session, bro. Yeah. They went. The parliament was empty. Yeah. The house was empty. When now. The voting time. The speaker said, okay, Chief Whip, I'm giving you 5 minutes to go and call your members to come inside. The chief, out of the blue, it was full. The house was full. And the house was full and quiet. It was just, yes. No. Yes, I was like, where did these people come from? And the margin difference, I think almost 80 something votes. Because they had 200 and something. That means your members of parliament are not serious. Come on, class, let's say, for example. True. When the teacher is teaching, yeah, you're sleeping. Mm. You just woke up and be like, yeah. You understand? Yes. Yeah, everything is out. You understand? Everything. The system will affect back my MP. Bro. Yani watu wanaelezewa kitu bana iko hivi na hivi na hivi wewe umengelisha. Ukiamshwa, did you understand? Yes. I saw people are busy debating. People are busy debating. The house was empty. But immediately when they said, okay, Chief Way, please go call your people to come. The house was full out full. Of blue. And those guys, it's like they were sent to say no. And they were sent to say yes. I mean, yes, yeah. They were sent to say yes. So just stay outside. They were not there for the agenda. Yeah, they didn't want to listen. They didn't want to listen anything. Yeah. Stay outside. Eat what you're eating at the cafeteria. Let the fools talk inside. For us, we are not fools. Yeah. Then we'll go back inside and just say yes. Yes. Then we open the house and then we go out. We got our allowance there. Yeah, the allowance is already in. Of course. And the stupidity which is in their minds. Very bad, man. The stupidity which is in their minds. So you want to tell me, whom are you representing? Are you representing your stomach or are you representing the people who put you there? That's the question. And there's one fool who say that. That's why Babu Owino say, I cannot argue with fools. I like Babu Owino. And I remember even there was a time, is it yesterday or before yesterday? Yeah. I don't know what he said, but he was against something. Yeah. Got, Akambua apologize. Yeah, I'm not apologizing. Yeah. You see, there's one fool known as John Kiarie, this MP of Dagoretti South. He's a very big fool. Yeah. A very, very big fool. This guy said, Mr. I'm this Mandamano is not for this country. That's my meditio. It has been edited. Yeah, that's what I'm telling you for a fact. I don't know, graphic designer. This thing, and you know what yesterday people did to him? Yeah. They were booing. They were booing him and they told him, keep quiet and we don't have to see you here. Please sit down. And there were noises all over just because of his stupidity. So they think that for them thinking about their stomachs, and forgetting about those people who put you there. You just come with anything in your mind. I'm always Okambia. What do you think people will take it, Jan? People are not buying. The whole night, they were just sleeping in their houses, making calls, talking with their bosses. Go say yes, go say yes, go eat. Go say yes, kalas. And this thing is affecting not only those maskari ambo they throw those tear gas kwa watu. Because we've been seeing. Hata wenyewe pia ina affect maskari. Tumona the guy, I think, alikatika mikono hiyo. Yeah, kwenye maandamano tu ya kijinga. Yeah, of course mimi naita maandamano ya kijinga kwa sababu how can you use like you are a police, you are a bullets za kikoli. Hata nimeona by the way kuna the fallen soldier amefariki anaitwa nani huyo kijana? Rex. Lex, yeah? Rex. Yeah, Rex. Kwenye maandamano you're going with the live bullet, man. Yaani boy umekoki kabisa, mimi naenda kwenye maandamano nakapiga mtu, seriously. Listen. The only weapon
the only weapon that these young people, the Gen Z's had, and the people who were demonstrating had, was only a bottle of water. Na simu ya kurekodi. And their mobile phones for recording. Yeah. Because everything was recorded. And that is a big weapon kwa sababu social media never forgets, man. So, you are a father. Who is Hepa? You are a stupid father. Mm. You are a stupid fool whom we pay you with our taxpayer money. Yeah. Then you go outside and cock a gun. You go outside and cock a gun for a young boy who even doesn't have any weapon. Mm. What are the rules of police officers to use their guns? You mean, I don't know. Kuna some points. You should use your gun when you are pinned down. Yeah. Ani pale maximum kabisa. Maximum point that you are pinned down, that guys, you don't have anywhere to go and you have a weapon. And those you can guys, help yourself. And those guys, they were not even threats, man. They were not a threat. They were just enjoying themselves and they were running. Yeah. Throw your tear gas. We are happy and we and we wash our faces. We enjoy. Run away and you enjoy. People enjoying the people tear gas. Enjoying the tear gas. Like in sasa kumpiga mtu bullet, man. Okay, my question is, my question is, where is it written in the constitutions, in the constitution, constitution, where is it written that a police officer should come at a riot or at a maandamano, hiyo at a maandamano, yeah, putting on civilian clothes, yeah. Please just, please just shooting. Because the guy was in civilian. He was recorded how he shooted, bro. Yeah. These boys were running away. They were not throwing stones. They were not attacking. They were not attacking. Even if they throw stones as a police officer, but you they are have retreating. To take care. You have to take care of them. Yeah, they were retreating and they were running away. We were pigged bar as if you are in. This guy removed his gun, his pistol gun, and he just faced it direct to those boys and he shot vita, man. That's your child. That's your son. No matter people go Haiti. You go Haiti, I think they will go and face people who will respond to those guns and to those bullets. And if you malipo hapa duniani, eh? Yeah, of course. Tumeona our maskari, because the guy who lost his hands, wrist zote. Yeah. He's a police officer. Yeah, he's a police officer. So malipo hapa duniani. Atawaambia nini watoto wake? For today you are doing this and you are happy and you are enjoying and you know that that's my duty. That's not your duty. Mm. Hakuna duty hapo. Hapo mtu risasi duty. That's not your duty. The guy is not a killer. That's the guy duty. Is not hajakushikia bunduki, ana bunduki. Pengine hata alikuwa na kasimu tu. Bro. Pengine alikuwa na simu ama na chupa ya maji ya kujiosha uso. The good thing with this maandamano, what I saw. Na mdomo. Mtu yani someone has mouth. Wewe una what I saw. The good thing with this maandamano. Your weapon. There is a group of people who are stealing, group of boys who are stealing phones inside the cars which were passing. And the people who were demonstrating had to catch one. They chased them away and they caught one person. They showed him a lesson. Atukuja kuiba hapa. We did not come here to steal. Yeah. We are in a peaceful demonstration. Kabisa. And don't paint us black. Yeah, of course. People didn't want that. Don't paint us black. Yeah. Unaona? Ndio. Hawakumpiga sana. They just talked to him yani peacefully. Watch out. They also taught him a peaceful lesson. Kidogo tu. Yeah, watch out. Jinga. Tuko hapo kwa biashara hii. We did not come here to steal. So please stop. Just stop. And then the face was okay because they just just small wounds, eh? Yeah, if you go to the social media you'll see the small mara Gen Z kama wewe ni mdingo anakuambia ama kama wewe ni mtu wa kusnatch nini na nini, please stop. We don't want to create scenario. Hatutaki kuwapatia government excuse. Unajua they are waiting for that. They are waiting watu wafanye riots, watu wavunje alafu waseme these guys they were hooligans, they were thieves, they were whatever watawavaita. They are looking for that excuse. Businesses went about as normal. Businesses. Sasa hiyo ndio hiyo anachukua ni hiyo ni point 3 watu wamechukua. Hiyo ni point 3 safi na asubuhi watu wamechukua. Kwa sababu you are not here kuwaumiza wananchi wenzetu. We care about them. Sasa nyinyi serikali ambao hamtujali, you are coming all to all the you. Transport sections they were just there as normal. Yeah. All hawkers were there. Wauza vitu vao. They are selling their things in the street. Lakini wana ubavu. Yeah. Oh, naro. Mwengine turugulote wauza.
bado ufunge ende zako bana. Lakini na roho kuna wale kuna wale wako na roho juu tu yani mwa mimi bado hapa tunapata ugali wangu hakuna mali naenda. Unashaona? Mapolisi bana hawajatufanya poa. Lakini mapolisi hawajafanya fresh kwa sababu what they are doing yani it's not something pleasing yani. Kuna polisi mmoja nilimuona. Alisaraundiwa na wale madogo mzee. By the way, uchaki amekeka hapa hivi na simu yake amenywea. Sasa hebu sasa wewe imagine ile scenario hii ingekuwa sasa ni mraia amejipata katikati sasa ingekuwa ni ile political rally. Unajua political rally ilikuwa hata kuna polisi yote. Eh. Wakikupata wanakupiga. Wanakupiga. But what they did wakaita pikipiki. Yeah. Pikipiki pia kwa maandamano wakamwambia oya mbebe huyu mpeleke kwa wenzake. Kwa wenzake hata kumuumiza. Hata kumshika na wakamsindikiza wakifurahi. Yeah, si ndio? Unaona? Lakini ingekuwa ni politically ama ingekuwa sio eti ni ukabila pale mzee angepigwa. Angepigwa. Na ingekuwa story nyingine ambapo hapo ndio serikali sasa angesema polisi pia wanapigwa ndio maana wana sasa hawa jamaa wamechukua point 3 but this full police officer I don't know his name but I know he has been found. Of course picha yake imekuwa displayed kila mahali watu wanaona na whatever he did kile kitu ambacho amekifanya the action of course the guy got caught him on action. Ametoa mnyama paka mpiga. Ushaona? So everything is there. Na social media excuse I sahau Larimado nimeona Larimado amesema watu watumie hizo video afanye investigation please CNN tufanye do investigation please Larimado please do for us this investigation please yani sisi tunataka Rex ile kifo chake bana ah no my MPs ambao wamepiga no but the list is very big karibia 200 hawa ni watu wanoa if I'm not wrong watu wanoa ni watu wanoa do wengi sana 200 na bana watu wa yes bana yes sorry watu wa yes yes ndo watu wa yes ndo kwa gangsters wako wingi sana na watu wa yes pia wapo of course lakini of course tumeshindwa you can check them up lakini sasa tunajua hii ndo sasa hii wameitake to the second reading yesterday nani vile nani vile Eric Omondi Eric Omondi was to the nimeona pia he was arrested despite everything that is going on with him and his family amefiliwa na bro yuko kwa msiba anaomboleza lakini bado aka stand up jitolea. I'm wondering kama let's say mtu kama Eric Omondi now he's not in a good state la ana matatizo ya kifamilia nini na nini kuna mtihani umempata but jamaa amejicommit the time ile kidogo ambayo amepata na yeye ameonyesha kwamba mimi am with you but kuna some people au mbona ni ma MP ama ni masijui nani the leaders they are just there sitting. In a KRG, they think that we are joking. Well, I mean, say kuna watu wamekaa tu, people were expecting them to even say something. But awaongei kitu. We didn't see them. Awaonekani, wakinini, wakijitokeza kwenye maandamano. They are just there sitting comfortable. Kabisa. Nawajua. Wana enjoy maisha. Nawaona. Wakati watoto wenzao wakule nje, wanapigania. Nisemi kama kupigania uhuru. Yeah, we are fighting for freedom. Watu wanapigania uhuru wao. Rights. Wanapigania rights zao. It's our rights. Na hii ni freedom ambao tunafaitia. That means ni freedom gani? Freedom of participation. Yeah. Sisi tunaparticipate kwa hii kitu ikishukishwa. Yeah, that means tutakuwa tumewin. Yeah, of course. Lakini sasa ikipitishwa kama ilivyopitishwa, tutakuwa tumewin. Ikipitishwa hawatusikizi. Of course. You know, they will follow the nini, watakwambia hivi huko bana. Yeah. This is how we agreed. Yeah. Na tukasaini makaratasi. So kama wewe wabishana na karatasi za serikali na zishabwa miuri na masignature wavunja sheria. Eric Omondi said it will not be the same again. Yeah, of course. It will not be, and it is true, it will not be the same again. Things have... It will not be the same again. Things have been compromised. Minini mitangaya, mitambo imevurubwa. Mitambo imevurubwa. They are milking us to the last extent. Yeah, now, of course, the other thing, ma celebrity ambao wamekuwa reported na hizi account zao. You see the power. Yeah, the power of this young generation, true kuna kama kina KRG I've had that account check it's down people have been reporting it. Chihuahua. Are you one of them? Chihuahua. Wewe umereport? Nimereport. Kumbe kaji ni report. Mpaka sasa umereport ngapi? Kusema kweli mpaka hata niliuliza kwa nini vile page fulani ya Jamal nikauliza how many times is someone supposed to report? Sababu kama umejishuku. Mpaka umejishuku bana mpaka huyu nini huyu nyamu. Sharon nani? Mbona watu wamesema wa unfollow na wa block?
Nimesahau jina lake, yeah. Sharon something, but yeah. Kwenye hiyo hiyo director. Anaitwa nani director huyo? Sharon. Huyo nani vile huyo mama? Kwenye list. Sasa wao ndo watu ambao wako shortlisted kwamba bana, these people we should unfollow them, we should block them, we should report them, bro, kwenye account zao. Bro, mimi nime report. Ume report pia ukasikia kitu gani? Mpaka sasa mpaka kujishuku. Wanaanza ni block mimi sasa. Sijui numbers ni ngapi. I don't know the max. The max Sharon Nyamu. Sharon Nyamu. Yeah, ni senator huyo Sharon Nyamu. Of course people know him. People know him. When we say Sharon Nyamu, of course most people wale ambao wana bana, if yuko area yao wanajua, acha tuwapatie information and follow those people. Kama umewafollow, yeah, wewe wa block, wa report, keep reporting those people who voted yes, let's keep report them, yeah. Especially hao watu ambao wanategemea sana mitandao kuendesha business yao, kwa sababu those people, especially kama ni content creator na una support huu ujinga, I don't know what kwanza content creator ambao ni support ujinga, report them. Sijui kina nani wanataka kufuata. Kwanza why do you follow them? Unfollow for them. What? What do they give? They don't support us? Na the other thing ni kwamba I don't know, sijui. For those who voted yes, me I want someone atuambie what is he seeing? Kile ambacho sisi hatuoni. Unajua some things maybe kuna kitu kwa mbele sisi we are yani kimetuziba. Now that's the problem. Hatukioni. Now that's the problem. I don't know what is it. Listen, the things which they tell us, eh? Mm. We need to know more. They need to convince us. They have to be transparent. They are not convincing us. That's why we are demonstrating. Yeah. Do you miss LA? Convince me. I want you to convince me. Yeah. Just the same way the people who say no, they have convinced me until I've said no also. Na pia kando na kuwa convinced, I've also seen what is going on. I've seen what is going on, what has been written. So please convince me. Yeah. I'm a Kenyan also, I need to be convinced. What is it? What kitu gani kiko hapo ndani ambacho sisi watu wengine tunasema no, hatukioni. Kitu gani ambacho hatukioni hapo ambacho sisi mwakiona? Pengine I don't know if you know, let us know hapo kwenye comment section. Of course this thing has been yani imekuwa mind blowing. Kila mtu is crazy over it. For those who said no, big up. Wale MP ambao wanatujali. Yeah. Kina Salasia. Yeah. Unaona, big up. We appreciate. Na wale wengine wote, big up sana. Kina Jalango, big up sana. Yeah, sisi tukianza kuongelea hizi issue, yani we will not finish. Vitu vitaisha kwa sababu tuko nao sote. Kama ulivyosema mara kwanza, kila mwezi una mabalaa yake. Na hii topic ni ndefu sana. There's one thing I want to add up here. Yeah. Did you see that Museveni also, Museveni's number was posted? Yeah, watu wanayachia. Wama namba yake ni hapa, tumie ni message na yeye. The funny thing is that I'm 100% sure that there are some Ugandans who don't have even the state house number. Yeah, but kwenye mambo kama haya, vitu vipatikana. But for us, Gen Z, they say Gen Z. Wamesundua kule kulipokuwa. They said we should just say hi to him. Yeah. So my Ugandan friend, my Ugandan friends, if you want Museveni's number, yeah, I have it. I have it. Yeah, iko mitandao. Hey, leo ni ukweli ile. Yeah. Umemtext. If we manage to put out all our MPs number out of the MPs. Yeah. Come to me and I. Kuna marats. Sisi ni marats ni wengi. Kenyans. Hebu angalia mimi nimekumbana na MP. Wewe kuna namba imetoka wapi? Imetoka wapi? Mpaka mke wa MP. Eh. The wife to the MP. Pengine ana namba, kuna MP, pengine labda namba zao zimepeanwa na mabibi zao. Yeah. Hebu ongea nayo. Ongea na chukua ongea na. Ama yupo huko. So. Acha na hii generation. Generation of zombies. Bana hii generation ni modo sana. Kama namba yako wewe mwenyewe usijifanya hatuna. Ukijitaka tutaipata. Ukitaka tutaipata. Wewe fanya ujinga tu, fanya ujinga. Director anasema. Hebu sema. Ati vitambulisho vya wazazi tutavificha. 2027.
Wazazi wakirauka, sisi tuliwapisha jana usiku. Akitafuta kitambulisho sisi tuko stego. Anakuambia fiche kitambulisho cha mzazi. Fiche kitambulisho cha mzazi. Kura ni Gen Z. Kura ni ya Gen Z. Kwa jeni, kwa sababu they have numbers, yeah. We have numbers. Yeah, they have numbers. As Gen Z's, we have numbers, and also millennials, yeah. We have numbers. Vitambulisho vya wazazi tunavificha. Tunavificha. Ama unapatia mzazi drip. Yeah, wamwambia bana, wampeleka vacation. Wampeleka mzazi vacation. Yes, sikia kupiga kula. Unajua nini baba? Unajua nini mama? Bana, mimi namuona kupeleka sehemu ukatulie. Katulie. Siasa hizi kura tu Jesus hizi vijana tuwapigie kura. Wewe tulia. Pumzika. Umepiga kura miaka yako mingi sana. Bas. Mabadiliko hujaona. Kama wewe unaishi mbali na kama wewe umeolea kama unaishi mbali na mzazi wako. Make sure unamtoa nyumbani unamwambia njoo nitembelee. Eh, njoo nitembelee. Yaani keep them busy. Keep them kwa kusimamisi yao. Keep them busy mpaka kidogo yamechukua kura mtoe. Tunaficha vitambulisho vyenu mzazi. Let Gen Z wenyewe wapige kura waamue. But I don't know who will come and be a right leader hapo kwenye hii situation. Sasa hapo ndio changamoto nyingine. Wajua weza ruka mkojo kwa kanyaga mavi wanakuambia. Kweli. Uja mtu mmoja ampea tumpende. Okay, what's the best option? But the better option iko wapi? Freedom is coming. Freedom is coming. Yeah. The freedom can be there, but still who will be there to make it like the a consistency found, of it. The same way we found Kibaki and he brought changes and he brought stabilization in this country. Is it the same way that we will get a because those leader? People who are in the same government, they're the same people that yeah, will the same people, yeah. Wanataka kuvotiwa for president, yeah. Or whatever. But we know them, we see them. Let them be quiet, let them harass us, let them distract us, but we tell you our facts. 2027 is not all about partisan. 2027 is not all about tribalism. 2027 is all about youths coming together and to put you down. Exactly. So even unataka tusiwe na ati sijui ni mkabila yangu, sijui huyu ni mtu wa homu, sijui huyu ni babake nani. No, hiyo ndio kitu imetukost. Na mpaka saizi, I think the former president aliwahi kutuwarn pia akatuambia, yeah. We didn't see it coming. Sasa sana na hii bill, ndio maana nimekuambia nini? Wana hii bill, we don't know. Mimi I don't know kama vile tulivyooniwa tu kuhusu jamaa. Bana jamaa sio mtu mzuri, but jamaa akatushibisha maurongo, alafu sasa ndio imekuja imelipuka. The same thing. Inaweza kuwa tuambua hii bill iko sawa, sisi tunasema haiko sawa. But we need someone to convince us. Yeah. We need someone to tell us the good thing of it, because big percentage of it tunaona tu mavitu negative that are not helping us. That is why people are striking. So there is no way where hautakuwa transparent then you want people to believe in you. There is no way, yani hiyo haiwezekani. Hiyo ni kitu haiwezekani. Hata kwenye mahusiano lazima muwe open. Wewe bana, mimi ni hivi na hivi, na wewe ni hivi na hivi, ndio the relationship itakuwa healthy. Sawa, lakini kama wewe mmoja kuna vitu yafanya chini ya maji mwenzake ajui, yeah, true. You will go, but the time huu mwingine atakuja atajua, of course. The time comes. Ndio hiyo sasa, mtu kama vinatokea. So jamaa, they have been doing their stuff, nini na nini, mpaka saizi ndio umeona sasa, boom, vitu vimelepuka. So we don't know who will be the right person ambao atakuwa na ile consistency ya kufanya. Wajua there's no way uweza ridhisha kila mtu. Kweli. Hauwezi ridhisha kila mtu. True. But uweza ukafanya vitu vikawa hapo katikati. Kuna wengine sijaridhika, lakini saa acha ifanyike. Lakini kuna ile sijaridhika hii, hapana, mpaka wa take action. Uwezi ridhisha kila mtu. Lakini pia nawe uwezi ku stand firm. Wewe mwenyewe ume stand firm, lakini a big number like at three quarter. See, three quarter of people are against you. That is very bad. That means you it when a dictator. Yeah, of course. Yeah. Of course, kwa sababu wao watu kidogo ambao wewe wana kusupport. You must be giving them something. Yeah, yeah, yeah. Lazima kuna kitu wao wanapata for them to support you. Ukiona big number ikusupport, you have something which I think you have a problem, yani. I mean, the good thing, mimi nafurahi bro, wenye Kenyans wameamka mzee. MP yote ambao anaongea, anazomwa, anakilishwa chini. Na hii kitu inafelisha kila mahali, mpaka psychologically, physically, mpaka timu yetu ya Kenya bana sasa hivi unaona imeshuka kwenye ranking.
kwa sababu ya kuenda kupiga mabao. Wewe waenda game lakini wafikiria nimeacha familia nyumbani, sijui. Inaweza kuwa hata game we don't know. Those guys is just that they don't want to involve kwa sababu they were banned before na issues of politics kwenye sports. But I'm pretty sure huko kwenye hiyo nini pia kuna politics kibao yanaendelea. It's just that they don't want to put it outside there people to see it. But I'm pretty sure pengine hicho kitu ndio kina affect poka kwenda kule hata perform kwa game. That's why last time I said Nick Mwendwa. Hata Nick Mwendwa afatolewe kwa ile kitu. Nick Mwendwa naye watu wamecomplain sana. Watu leo kwele kiti. Yani Nick Mwendwa was good. I don't know what happened. Because mimi nakumbuka akiingia kwele kiti. Akiingia kwele kiti many people supported him. Yani watu wengi mimi mwenyewe nilimsupport. Nakumbuka by then nilikuwa kwa sijui 2015, 2014 huko nyuma. I was with the guy. That was one of the biggest tournament ilifanyika Nairobi, Nairobi Champions. I played and we won with our team in the Terra Squad. Shout out to you. Ilikuwa kwa timu nyingine ambao deadly sana. First tournament ya Nairobi. Tournament alikuwa kwa yeye ndo kama organizer na we were the first people to open Camp Toyoyo. By then ilikuwa kwa ni tough season, ndo the first game ambayo ilichezwa pale finali ya Nairobi Champions 2015. The guy was good. I don't know what happened, man. I don't know what happened. Akavuruga vitu sasa hivi imeenda vibaya. So I don't know pia iko na Ruto ama mvipi ama jamaa anamchotea, azidi kuharibu sekta. Many things have been said. Many events were supposed to be hosted in Kenya, but kulingana na uongozi wake vitu vimefail, vitu havijaenda sawa. We are seeing the national team is not performing well. Wamepigwa juzi, sijui wamedraw ama wamepigwa. Wamedraw. The draw imesababisha hizi draws zenye wamepiga zimesababisha mpaka tumeshuka rank. Sasa hii from 107 to 108, are we going are we growing or are we tunachini? Are we depreciating or are we appreciating? We are depreciating. Oh, mambo ni mingi sana ambayo we are appreciating. We are depreciating. We are depreciating. I don't know sisi tuko wapi. I don't know really. So mambo ni mingi of course, na tukianza kuzungumza hapa hatuwezi maliza. Mimi na Manango Bando tunakuwa na story kibao of course. Sijui una kitu gani cha kuambia bana Bando, tumalizie hii ya leo. Maanake nimezungumza paka juisi yangu imeisha. For me today, what I can say is Kenyans, let's unite. Yeah. Let us unite. Bas, hiyo tunaweza kuambia tu Kenyans, let us unite. Let us unite. Kenya is one. Yeah. So I think that is for today. Mi na appreciate sana kama umekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Of course tutakuja na watu tofauti tofauti, tutazungumza vitu tofauti tofauti, yeah. But saizi tunaona matatizo makubwa sana ni haya finance bill. Of course we have to talk about it, we can't keep quiet. Na kitu kinaendelea especially kwenye Kenya, na sisi pia ni wa Kenya, we have to speak, we have to talk. Ndio maana tunakuwa na freedom of speech na freedom of expression. Sema sasa serikali yetu, this rule, hii constitution iko hapo, isipokuwa wao wanaenda against it. Sisi tukifanya the thing kulingana na katiba, tunapigwa matia gas, tunapigwa ma bullet, live bullet kwenye maandamano. Of course that is life. Ambua rules were meant to be broken. Reject, so finance. Till next time bana, see you. Sijakusikia. See you. Reject finance bill. Adios. Reject finance bill. Adios.